Bwana, hii ya leo ni love story ya mwanaume shupavu mpambanaji aliyeipenda sana familia yake, lakini akaja kuangukia katika mikono ya binti mdogo, binti mrembo, binti fundi sanifu wa mapenzi na huba la motomoto, binti mjuzi wa hisia za mwanaume, yani gusa unase. Huyu jamaa anaitwa Vicenti, ameoa. Mkewe ni huyu mrembo hapa anaitwa Isio. Wote wana mtoto mmoja. Walikuwa wanaishi maisha ya kifahari, lakini ghafla kuna wizi ukatokea kazini. Pesa nyingi zimehamishwa kutoka kwenye akaunti ya kampuni kwenda kwenye akaunti binafsi ambayo haijulikani mmiliki wake. Vicenti alikuwa mtuhumiwa wa kwanza katika wizi huo, jambo lililopelekea bwana Vicenti kufilishiwa mali zake zote na kufutwa kazi. Vicenti na familia yake wakarudi kuwa masikini wa kutupwa, lakini uzuri, mkewe alikuwa naye katika kila hali ya maisha. Alimpenda kweli kweli. Ingekuwa mwanamke wa kibongo hapo sijui. Sasa leo mkewe anamwaga mumewe aende kazini. Jamaa alijipatia kazi ya kujishikiza katika mgahawa fulani hapo mtaani. Wakati anamwaga mke anamkumbusha mumewe ishu ya kodi. Mume naye akamfariji mkewe, usijari, nikirudi huku kila kitu kitakuwa sawa, nitakuwa nishapata kodi mke wangu. Basi wakaagana na jamaa akaondoka kwenda kazini. Alipofika kazini, inaonekana wazi amechelewa. Wafanyakazi wengine wameshafika, hadi meneja yeye ameshafika, ila jamaa ndio kwanza anafika sasa hivi. Meneja, karibu. Meneja, usifanye hivyo, samahani sana, sitachelewa tena leo, trafiki ilikuwa kubwa sana. Meneja alikuwa anamzingua mfanyakazi wake. Jamaa baada ya kumaliza kuomba msamaha akajichomoa pale taratibu akielekea jikoni kwenda kushiriki kazi na wenzake. Lakini Vicenti akiwa jikoni muda wote anaombaomba tu fedha. Anaomba akopeshwe kiasi fulani cha fedha, atarudisha mshahara ukitoka. Jamaa anajua kuwa anadaiwa kodi, ila wafanyakazi wake hata hawajali, wanamcheka tu. Usiku umefika, Vicenti amerudi nyumbani. Baada ya chakula amekaa na mkewe wanaongea. Sasa mke akampa habari nyingine ya kumhuzunisha. Baby, mwanao amefukuzwa shule leo. Baby, hatujamaliza swala la kodi, alafu tena limekuja hili la shule. Lakini nimepata barua leo kwenda kampuni ya furniture, inahitaji niende kufanya nao interview. Mke akamjibu mumewe, baby, hiyo ni habari njema sana. Mungu akuongoze ufanikiwe mume wangu. Jamaa ana mitihani mingi sana ya kimaisha, anakwepa hili linaibuka lile, ili mradi tu maisha yamempiga dole gumba. Siku iliyofuata jamaa akiwa ameenda kwenye interview, huku nyumbani mama mkwe akaja kuwatembelea mara moja na kuwaletea chochote kitu. Mke akamkaribisha mama yake mzazi mpaka ndani, wakakaa hapo wanaongea. Akamwambia binti yake, mwanangu, huwezi kuchoka ndoa, unajua mlifunga hii ndoa katika utajiri na umasikini, na Vicenti ni mwanaume mzuri sana, mvumilie tu binti yangu. Binti akamwambia mama yake, najua mama, lakini naumiza sana, ukizingatia tulikuwa katika hatua fulani ya kimaisha na sasa tumeshuka hivi, inaumiza sana mamangu. Mama akamwambia bintie, mwanangu, maisha yatakaa vizuri tu hivi karibuni, wala usijali binti yangu, uwe na imani kwa Bwana. Huyu mama ni mama mkwe mzuri sana. Angekuwa mama yake sikujua hapa, alivyo mswahili, angeshamwambia binti yake akatafute jimbo lingine la kujificha. Natania. Sasa huko kazini, lakini Vicenti baada ya kutoka kwenye interview akaenda moja kwa moja kwenye restaurant ambayo alikuwa anaifanyia kazi. Leo amechelewa tena. Hivi unajua sasa hivi saa ngapi, au unakuja tu hapa? Nilisahau. Hivi kumbe hauna hata pesa ya kununulia saa ya mkononi? I am sorry madam, nilipitia kwenye interview. Sawa, kwa kuwa umepata kazi huko basi, na hapa umeshafukuzwa kazi tayari, nenda kwenye hiyo interview yako. Jamaa akaomba sana asifukuzwe kazi, kwa maana hata huko alikoenda hakufanikiwa kupata kazi. Basi madamu akampa mtihani mmoja wa kurudia kile anachokiongea. Anamwambia, haya, sema naipenda kazi, naipenda kazi. Sema mimi sio special hapa, mimi sio special hapa. Yaani ili mradi tu kumwaibisha mtu mzima kama hivi. Yaani usiku Vicenti amerudi nyumbani akiwa amekaa na mkewe hapa. Mara baba mwenye nyumba akaja. Mzee anakuja kudai kodi yake, halafu anaongea kwa nguvu kinoma. Anawauliza, yaani nyie
mmekaa hapo kwenye kibaraza changu, mnapigwa na upepo mwanana kabisa, mnamulikiwa na mbaramwezi, alafu kodi yangu hamtaki kulipa. Mzee akatukana sana, akawapa masaa kadhaa tu mpaka kesho jioni, kama hawajalipa anawafukuza hapo nyumbani. Siku iliyofuata Vicenti akiwa kazini, baba mwenye nyumba akafika pale nyumbani, maana anaona kodi yake haijalipwa. Alichoamua ni kumfukuza mke pamoja na mtoto, alafu akafunga mlango na kuondoka. Vicenti aliporudi nyumbani usiku, anakuta mkewe na mwanaye wako nje wakimsubiri. Jamaa alikasirika, akasikia uchungu sana, alitaka mpaka kuvunja huo mlango wenyewe, lakini mkewe akambembeleza sana asifanye hivyo, kwa maana hapo ataongeza tatizo lingine na sio kusovu chochote. Jamaa alibaki na mawazo sana, ila mwishowe akamwambia mkewe ni heri warudi nyumbani kwa mama yake mkwe, wakati yeye anajipambania kutafuta fedha kwa ajili ya kulipa kodi. Basi mke akamkumbatia mumewe, maana alijua kabisa hasira zote hizi alizokuwa nazo ni stresi tu za changamoto anayoipitia. Basi wakatoka pale pamoja na kwenda nyumbani kwa mama mkwe. Baada ya siku 2 kupita, leo Vicenti ameenda kazini. Sasa hapa mgawani alikuja bibi mmoja mrembo sana, jina lake anaitwa Simi. Amemaliza kuongea na simu, akaita waiter. Aliyekuja ni bwana Vicenti. Mrembo akamwangalia mchizi, mbona kama anamjua huyu. Akaita, Vicenti. Simi, nilikuwa nakufananisha hivi jamani. Hey, unafanya nini hapa na mbona huko hivi? Mrembo akajazia, hapana Vicenti, ninayemjua hayupo hivi, hawezi kuwa waiter. Jamani. Jamaa alipoona mambo yanazidi kuwa mengi, akaomba tu apewe oda akakamilishe. Muda huo huo bosi wa mgahawa akaja. Hey, nilisemaje kuhusu kugombana na wateja? Hapana madam, nilikuwa nachukua oda yake tu. Na mbona hiyo oda kuichukua inatumia muda mrefu hivi? Simi akadakia, anamshangaa bosi, inakuwaje anaongea na wafanyakazi wake kwa ukali namna hii. Mrembo akagairi kula, akatoa simu yake na kumpa Vicenti aweke namba ya simu, alafu atampigia baadaye. Jamaa aliogopa kwa namna fulani, ila mwishowe akaitia namba. Baada ya hapo mrembo akaondoka. Sasa nyuma ameacha kizaazaa. Madamu akamwambia, kwa hiyo unaleta marafiki zako hapa waje kunitukana au sio? Sasa kuanzia sasa hivi huna kazi, beba kilicho chako umfuate huyo mwanamke wako, umeshafukuzwa kazi hapa. Temu hii madam akawa serious kidogo, hakutaka kutoa kabisa msamaha kwa bwana Vicenti. Hili swala lilimvuja moyo sana Vicenti, kwa maana hii kazi ndiyo at least ilikuwa inampa kula yeye na familia yake, lakini kwa sasa ndiyo imepotea kabisa. Siku iliyofuata Simi akamkaribisha Vicenti kwake amsikilize shida ni nini, mpaka jamaa anaonekana amefilisika na kuwa masikini kiasi kile. Vicenti akamweleza mrembo majanga yote yaliyomkuta, akamwambia pia kuwa nimeoa na nina mtoto mmoja, ila sasa hivi nimewarudisha kwanza kwa mama mkwe ili na mimi nijipange, kisha nitarudi kuwachukua. Simi binti mrembo huyu akiwa na moyo mzuri akapanga kumsaidia rafiki yake wa kitambo hiko, akamwambia nitakupa renti kwanza pamoja na matumizi ya huu mwezi, nitakupatia alafu nitakupa na kazi kwenye kampuni yangu ili uweze kujikomboa wewe pamoja na familia yako. Hii ilikuwa kama neema kwa Vicenti, kwa maana hakutegemea jambo kama hili kutokea hivi karibuni. Baada ya siku 2-3 kupita, tayari wamepata nyumba ya kuishi tena, na Vicenti akiwa amekaa na mkewe hapa anawaeleza siri ya mafanikio, akamwambia ukweli wala hata hakumficha. Baby, kuna rafiki yangu wa kitambo hiko sana wa kike, nilimfundisha kazi, ndiyo huyu ambaye leo ametuokoa mke wangu, amenipatia kodi na amenipa kazi ya kufanya kwenye kampuni yake ambayo nitaanza kesho. Mke alifurahi sana, akapiga magoti chini na kumshukuru Mungu. Maskini hakujua kama kila baraka huja na gharama. Vicenti akaanza kazi kwenye kampuni ya Simi. Jamaa anamfuata binti mpaka nyumbani kwake usiku, kwa maana alipewa nafasi ya kuwa karibu sana na bosi wake. Namna Simi anavyomtazama Vicenti, unaweza kuhisi kuwa hapa kuna kakitu kanataka kumkaa. Anamtazama kwa jicho fulani hivi la kumtamani. Na vile binti alivyobarikiwa na Mungu, shepu ipo bana. Yaani ni mwendo tu wa kuvaa vinguo vifupi mbele ya bwana Vicenti. Yaani ni kama anamwambia tu, huu mwili wangu ni wako. Baada ya kufanya kazi kwa muda fulani na kuonyesha umakini wake katika kazi, Vicenti akapewa zawadi ya gari. Akaja nalo mpaka nyumbani, anamwonyesha mkewe ya kwamba mke wangu, nimepata kazi na sasa ofisi imenipa gari la kutembelea. Mke alifurahi sana, lakini akamuhusia mumewe
awe makini sana na huyu rafiki yake, asimwangushe kwa namna yoyote ile, kwa maana amefanya vingi kwao, ikiwemo kuwatoa katika umasikini wa kutupwa. Mume akamwambia mkewe, usijali katika hilo. Sasa leo usiku jamaa alipokea simu kutoka kwa bosi wake aende nyumbani kwake, kuna jambo la kuzungumza. Vicenti akiwa pale akapewa juisi anywe huku wanaongea, lakini namna bosi alivyokuwa amevaa ni sawa na kumwambia mchizi ya kwamba mimi ni mali yako kuanzia sasa, fanya chochote utakacho. Binti mrembo akamsogelea mfanyakazi wake akamwambia, Vicenti, kuna kitu najutia, sikukifanya wakati ule tu marafiki. Sasa hivi sidhani kama nimechelewa kukifanya. Tangu nilipokuona Vicenti, kumbukumbu za hisia zimerudi nyuma. Bado nakupenda Vicenti, na siwezi kabisa kukutoa akilini mwangu. Jamaa akaweka glasi pembeni akamjibu bibie, bosi, nimeoa, nipo kwenye ndoa mimi. Unalikumbuka hili? Lakini umeoa najua, lakini bado tunaweza kuwa pamoja na mambo yakaenda vizuri tu Vicenti. Vicenti akaona hapa shida inataka kuanza. Jamaa akainuka na kumwaga bosi wake akaondoka kurudi nyumbani. Huku nyumbani bibie akabaki akishika tu ile glasi anaibusu. Lo, kweli mapenzi ni ulevi wa moyo unaopumbaza akili. Siku iliyofuata jamaa hajaenda kazini. Mke akawa anashangaa, bebi, mbona hujaenda kazini leo? Unaumwa au vipi? Hapana mke wangu, sifanyi kazi pale tena. Mke akauliza kwa hamaki, kwa nini baba? Unasema hufanyi kazi tena? Mume akamjibu mkewe, wamefanya mabadiliko kidogo ya polisi fulani, naona kabisa haziendani na maadili yangu, hivyo siwezi kufanya kazi pale tena. Mke akasikitika sana mumewe aende kazini, lakini jamaa hakutaka kwenda kazini kwa namna alijua akienda hawezi kuchomoa kabisa kwenye mtego wa bibie. Kwa hiyo Vicenti aliamua kuacha kazi ili kulinda ndoa na familia yake. Vicenti akiwa nje hapa anafua nguo, Simi anapiga simu. Jamaa akapokea. Sasa hivi ndio maana upokee simu yangu? Sio Vicenti, hebu fikiria mambo mazuri ambayo tunaweza kuyajenga tukiwa mimi na wewe pamoja. Jamaa akamjibu, naipenda familia yangu Simi. Mrembo akazidi kumwambia, hata ukiacha kazi sawa, lakini utawezaje kulea familia yako? Kama vipi ufike ofisini kwangu tusaini makubaliano ya kumaliza mkataba, utapata kiasi fulani cha fedha ambacho huenda kitasaidia kuendelea na familia yako. Hapo ndipo Vicenti alipoingia kwenye mtego wa Malkia Simi. Usiku umefika, jamaa anafikiria maneno aliyoambiwa na Simi kwamba hakuna mapenzi katika umasikini, vyote unavyovihitaji vipo huku upande wa pili, na kama vipi njoo tusaini mkataba kwa ajili ya wewe uweze kupata mtaji wa kuendelea pambana kwa ajili ya familia yako. Unachotakiwa ni kupiga hatua tu. Ilipofika asubuhi akaenda ofisini, lakini alipoenda ndio ikawa moja kwa moja Vicenti hakurudi tena nyumbani. Kilitokea nini huko kazini? Usijali, majibu utayapata. Mke huko nyumbani anamtafuta mumewe kwenye simu, ila jamaa hapokei. Mrembo akampigia mama yake akamweleza, mume wangu aliamka asubuhi kwenda kazini, lakini leo hii ni siku ya 3 wala hapokei simu zangu na hajarudi nyumbani. Mama akamshauri binti yake, unapaswa kwenda kazini huko na ukamwangalie, labda pengine amekumbwa na tatizo au kuna kitu kinamsibu. Nenda ukawaulize huko kazini. Siku iliyofuata mke akajipanga kwenda mpaka kazini. Cha ajabu, anamkuta mumewe yuko salama bin salmini, na tena amevalia suti safi, anameremeta kabisa. Hivi umekuja kufanya nini hapa? Hii ni sehemu yangu ya kazi, ondoka bana. Tutaongea kama mambo mengine tutaongea. Hey baby, utaniambiaje niondoke? Mume wangu hujarudi nyumbani, leo ni siku ya 3, na kwa nini hupokei simu zangu? Mbona sikuelewi Vicenti? Jamaa alipomwona mkewe kama anasumbua, akaamua kumuita mlinzi aje amtoe, na akafukuzwa pale ofisini kama mbwa. Inaumiza sana. Yaani jamaa kiukweli ni amebadilika ghafla, ni kama vile hakuwahi kuonana kabisa wala kufahamiana na mpenzi wake. Yaani ghafla tu anamchukia na hataki kumwona. Sasa ukweli wa mambo ni kwamba huyu jamaa alipoenda kazini kusaini dokumenti za kuacha kazi, kuna jambo lilimkuta, na siku hiyo hiyo akabadili uelekeo. Baada ya kuendelea kuwa na mkewe, akaamua kuwa na huyu mrembo bosi wake bibi Simi, na sasa ni wapenzi, na tena mapenzi yao ni motomoto na mahaba yamejaa gunia. Huku upande wa pili mke wake anahangaika na mtoto peke yake kumpeleka shule. Mtoto mwenyewe anashangaa, imekuwaje baba yangu harudi? Mkewe anakosa maneno ya kumjibu mtoto wake na kubaki tu kuwa na kigugumizi.
Sasa mke anapiga mahesabu yake, imekuwaje mmewe amebadilika ghafla? Akatafuta kujua na akafanya tafiti zake, akagundua kuna sehemu mume wake anaishi. Basi akaenda hapo, na ili kupita getini ikabidi basi ajifanye yeye ni dada yake na Vicenti. Akajitambulisha kwa mlinzi, mimi ni dada yake na Vicenti, nimekuja kumsalimia. Na hapo mlinzi akamruhusu bibie aingie mpaka ndani. Alipofika mlangoni akagonga hodi na akatoka bibie Simi. Mke wa Vicenti akajitambulisha na kusema kuwa yeye ndiye mke wa Vicenti. Bibie Simi kwa sauti ya madaha akawa anaita tu, babe, una mgeni wako huku. Vicenti alipofika pale hakushituka hata kidogo, akafika pale na kumbusu Simi. Mke wake kuona hivyo, aise, na kwambia uvumilivu ukamshinda kabisa. Pale pale akaamua kuanzisha vurugu, lakini cha ajabu Vicenti hakuonesha hata kushituka kabisa, na akaamua kumfukuza mke wake, na anamwambia, mimi ni mwanaume, nafanya maamuzi yangu na ninafuata maamuzi yangu, na huyu mwanamke ndiye anayenipa furaha kuliko kitu chochote kile katika maisha yangu. Kwa hiyo bibie, rudi huko ulikotoka, sina haja nawe, sina haja ya kukuona hapa. Vicenti akamfukuza tena mkewe kama vile hamjui, na akarudi kumbembeleza mchepuke wake. Mke akarudi nyumbani kwa mama yake na kumweleza kila kitu kilichotokea. Mama mkwe akajaribu kupiga simu, naye akajibiwa vibaya tu, kajibiwa kwa kuropoka. Jamaa kweli Vicenti amepewa mapenzi chupa la bia, yaani amelewa kabisa, hajitambui na hajielewi. Mke akiwa peke yake anahangaika usiku na mtoto peke yake. Mtoto amepata homa, anaumwa, na akawa anajiuliza inakuwaje mume wangu na mwanamke mwingine, lakini akili yangu haiachi kukuwaza wewe. Imekuwaje mpaka umeondoka ghafla na ulikuwa mwanaume anayejali familia yake? Nini kimekukuta mume wangu? Mbona umebadilika hivi? Siku iliyofuata mama mkwe akaja nyumbani kwa mwanaye, akamwambia, binti yangu, naijua tabia ya mume wako vizuri, si mtu anayeweza kubadilika na kuiacha familia yake hivi ghafla. Kwa hiyo nafikiri uingie katika maombi, ufunge, huenda kuna kitu ametupiwa huyu mwanaume wako, na wewe wala hujui, umekaa tu hapo kazi kulaumu. Mlifunga ndoa katika madhabahu takatifu, sasa ni wakati wa wewe kuikomboa ndoa yako. Wakati mama mkwe anaongea, huku upande wa pili jamaa anapelekwa katika vilindi vya mapenzi huko kwenye chemichemi ya mahaba, na tena anaambiwa inakupasa uachane kabisa na yule mkeo, mpe talaka, uje hapa tufunge ndoa, nikuonyeshe maana ya mapenzi 100%. Sawa baby? Jamaa anaitikia tu, ndiyo mpenzi wangu, nimekuelewa. Maneno ya mama yakampa nguvu mke wa Vicenti, akaanza kufunga na kusali akiomba Mungu aingilie kati, afanye lolote lile amrudishe mumewe nyumbani, kwa maana familia inateseka sana. Huku mke aliomba mchana kucha, hakulala. Usiku akaendelea kuomba, yaani nakwambia akawa serious katika maombi, akasifu na kuabudu, hakujali kelele kwa majirani. Akalitaja jina la Bwana kwa nguvu, akasali tena mume arudi nyumbani. Kama ilivyokuwa ada, Mungu hamtupi mja wake, humjibu kila aombaye katika roho na kweli. Jamaa amelala. Asubuhi mke yupo upande wa pili huko, anaendelea tu na maombi ya asubuhi, yakamfikia huko aliko jamaa. Jamaa akakurupuka usingizini, akaamka kushangaa chumba alicholala, akachomoka pale kitandani, anataka kufungua mlango, anasikia morning babe. Vicenti akashangaa, baby, nini kinaendelea hapa? Kwa nini nipo hapa? Usiwe mjinga babe, tumeishi hapa kwa miezi kadhaa na upo kwenye mpango wa kumpa talaka mkeo ili tufunge ndoa. We, hebu achana na upumbavu wako. Mimi nimpe talaka mke wangu? Vicenti akachomoka pale, akakimbia kurudi nyumbani. Sasa huku mke alikuwa anamwandaa mtoto aende shule, ghafla mlango akafunguliwa. Mtoto akamkimbilia dadi, na Vicenti akashuka chini, yeye mwenyewe akapiga magoti kwa mkewe, akamwambia, unisamehe mke wangu, nimejikuta tu katika nyumba nisiyoijua, kitanda nisichokijua, na mwanamke nisiyemjua. Nahisi naweza kuwa nimefanya naye mambo yasiyofaa kabisa. Naomba unisamehe mke wangu. Kwa kuwa mke wa Vicenti alijua maombi yake yamejibiwa kwa ukubwa, basi alishuka chini na kumkumbatia mumewe.
huku akimwambia Mungu asante sana mume wangu umerudi. Huku upande wa pili sasa mchepuko akapiga simu kwa mganga wake. Imekuwaje mtaalamu? Mbona ameondoka tu ghafla hapa, sielewi. Ni kama vile amezinduka hivi. Binti akaenda kwenye kabati lake akakuta chupa ya perfume imedondoka na kupasuka. Hapo ndipo akajua kwamba kuwa mambo yake yameharibika. Siku iliyofuata Bibi Simi akaenda nyumbani kwa Vicenti kuomba msamaha kwa kile kilichotokea. Samahani, nilichoka kuumizwa na mapenzi, na niliporudi Nigeria ndipo nilikakutana na Vicenti, rafiki yangu wa muda mrefu. Ukweli ni kwamba nilikuwa nampenda tangu muda wote, hivyo ili nimpate nikaamua kumroga kwa kutumia perfume ya kichawi na kuweka kifungo katika mti, lakini ghafla tu nilikuta perfume imepasuka na ule mti ambao nilikuwa nimeufunga vifungo nikakuta umeungua. Samahani sana. Samahani, I am sorry Mrs. Vicenti. Mama mkwe akadakia. Hiyo ndio ndoa sasa iliyojengwa katika misingi ya kiroho, misingi ya Kristo. Maombi yamemkomboa, maombi yameokoa. Mke akamwambia Simi, hakuna cha kusamehe hapa. Fanya utoke nyumbani kwangu. Toka kabisa, sitaki nikuone hapa. Basi akainuka hapo na kwenda kumfukuza Simi. Aliporudi mama mkwe akawaambia wote, hii ni ndoa ya Kristo na imejengwa katika misingi hiyo. Huyu binti amekosea ndiyo, lakini msameheni tu ili nanyi msamehewe na Bwana pia. Basi msamaha ukapitishwa pale, maisha mengine yakaendelea. Siku mbili mbele, Vincent akiwa anafutafuta viatu vyake hapa, ghafla akapigiwa simu na meneja wa kampuni ile ambayo alifukuzwa kwa kosa la kusingiziwa wizi. Akaambiwa, Mr. Vincent, tumefanya uchunguzi wetu na tumejiridhisha kuwa wewe hauhusiki katika huu wizi, hivyo mali zako zote utarudishiwa na pia utapewa fedha ya usumbufu. Mkataba wako utaongezwa zaidi. Jamaa alishukuru sana. Mke akaja pale anauliza, bebi, mbona umeduaa tu? Mume wangu, shida nini? Hebu niambie. Mume akamwambia mkewe, babe, nimepata simu kutoka kwa meneja, kila kitu kinarudi kama mwanzo. Nimerudishiwa kazi, mali na fedha zaidi. Asante kwa Mungu, asante kwako mke wangu kwa kunivumilia mpaka hivi leo. Jamani, siamini kama nimerudishwa kazini. Aisee, ndoa ni safari ya watu wawili walioamua kuwa pamoja katika shida na raha. Kuna mengi ya kujifunza katika hii filamu. Usimkatie tamaa mume au mke kisa unahisi amekuchiti kwa kupenda. Wengine wamepigwa juu kwa juu na wanawake huko nje au wanaume wa huko nje. Ni vyema kusimama imara katika maombi ili uokoe kilicho chako. Ni vizuri kufanya kazi kwa uaminifu hata kama umeona kuna donge nono umepewa mezani na hakuna mtu anayeona. Aliyesimama katika haki alafu Mungu akamwacha ateseke milele. Hakuna mtu wa namna hiyo. Asante kwa kunisikiliza na Mungu akutimizie haja ya moyo wako. Mpaka wakati mwingine, mimi naitwa Madoshi James. Kama bado haujasubscribe, basi ifanye mchango wako kwa ajili ya kusubscribe katika chaneli yetu hii, share, like na comment ili tuweze kukuza engagement zaidi na chaneli hii iwafikie watu wengi zaidi, waweze kuzipata movie nzuri kama hizi ili waweze kujifunza. Naamini kuna fundisho umelipata katika filamu na tamthilia hii nzuri. Bye, mimi sina la ziada.